uongozi wamefanya uchunguzi wao, wameridhika, si ndio? Na wao ndo wanatuongoza sisi, na wao ndo wanaiongoza Simba, na wao ndo wanaongoza Flyer Simba, si ndio? Sasa sidhani kama uwanja wa Jamhuri michezo yetu yote ifanyike pale, si ndio? Watupeleke sehemu ambayo sio salama. Maana yake wameridhika na wameona sehemu ile salama. Kwa hiyo kwangu mimi sina shida nao. Kikubwa tuwe na umoja. Maona juzi tumetoka kusisitiza hapa hamasa ya Champions League, umoja wa Champions League, uchezaji wa wachezaji wetu kwenye Champions League, benchi la ufundi, mbinu tuzihamishie kwenye ligi ya NBC na Azam Federation. Kwa hiyo mimi nahitaji ule umoja kokote Simba itapokwenda. Viongozi wameridhia, mimi sina shida nao. Sijui unanielewa? Wametoka mbele, wametuthibitishia uwanja wetu wa nyumbani utakopo wapi? Jamhuri. Mchezo mgumu sana sana. Tanzania Prison ana namba nzuri sana amecheza hapa karibuni. Kiangalia mechi aliocheza na Yanga, maona natoka alivondoka na alivotoka kucheza na Yanga. Takriban kacheza kama michezo mitatu. Hajapoteza Tanzania Prison. Anashinda na suluhu. Kwa hiyo ana namba nzuri sana. Na Tanzania Prison hajawahi kucheza mchezo wote na Simba ukawa rahisi. Kokote. Iwe kwao, iwe Benjamin Mkapa, sijui iwe na Ngurukuru, iwe Chamazi, kokote. Watapokutana wale wamba wawili kinanuka. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana, ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo ambayo yalikuwa mazuri tu.